Mimi niko na maswali. Hapana. Mimi niko na maswali kwenu. Mutanijibu? Mutanijibu? Sasa mimi nataka niwaulize. Unajua? Si mnajua hata mimi nilikuwa mtu ya ODM. Si mimi nilikuja hapa? Si mimi nilisukumana na Agwambo. Mpaka Agwambo akakuwa prime minister. Mimi nauliza nyinyi, ndio Agwambo aitwe prime minister? Mimi nilichangia ama sikuchangia? Hata kama ni sehemu kidogo, si mimi nilichangia? Ni sehemu kidogo ama sehemu kubwa mimi nilichangia? Sasa mimi nauliza nyinyi, mbona jameni mnanionea? Mimi niwaulize. Mimi niwaulize. Si tulikuwa na uchaguzi juzi? Sasa huko kwetu wasingishu, mahali mimi nimesaliwa, mahali Sugoi iko, sisi tulipatia Agwambo 76,000 votes. Akapata 21%. Sindio? Huko mahali mimi natoka. Huko Sugoi. Hapa kwenu Siaya, mnajua nilipata kura ngapi? Nilipata kura 4,000. Ah bana, nyinyi mko na makosa. Ah bana, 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 bana. Hapana. Unajua nilipata 1%? Agwambo huko kwetu alipata 21%. Unajua hapa kwetu, hapa Bondo nilipata, hapa Siaya nilipata kura ngapi? 1.15%. Hapana. This is very unfair. This is very unfair. Hata nyinyi mnakubali iko shida. Mutanisaidia kurekebisha? Mutarekebisha? Siku hiyo ingine? Kwa sababu Orengo ameniambia tusiharibu multiparty, na nimekubali tusiharibu multiparty. Lakini sasa hii multiparty ambayo mnatumia kunibagua, si hii multiparty iko na kasoro? So tukubali, si ndio? Tukipatia Agwambo kitu huko kwenu, huko kwetu, hata nyinyi mnipatie kitu hapa nyumbani. Ndio ikuwe fair ama namna gani?